Ningependa kuungana na wenzangu katika Turkana kwa kupokea ule ripoti ulitoka katika mitambo ya habari kwamba Turkana County ndiye county ambayo ni maskini katika Kenya na Afrika na hata dunia. Hiyo ndio ilitokezea wazi, na hiyo ripoti imetoa wazi kwamba katika hali ya kujimudu kimaisha bado sisi kama Turkana tuko nyuma zaidi kuliko makaunti zote za Kenya. Na kwangu kama kiongozi wa Turkana County, mimi nataka kusupport hiyo ripoti, kwamba ripoti hiyo ambayo imetolewa imedadizi ukweli, kwa sababu mimi nikiwa kiongozi natembea Turkana County nikijaribu kuangalia mambo ya mabarabara, nikijaribu kuangalia hali ya watu vile wanaishi, kama kweli maisha yamebadilishwa na ugatuzi ama maisha yamekuwa mabaya zaidi. Ni ukweli kwamba maisha ya Turkana yamekuwa mabaya zaidi kuliko wakati devolution ama ugatuzi au kuwa umasikini ambao uko katika Turkana, katika pembe zote za Turkana, kuanzia kule Kibish kupitia Nadapal mpaka kule Urum, itoke ipitie kule Kainuku yana mpaka Kapedo, itokesee iguze mpaka yetu na Wazamburu. Umasikini ambao huko ni umasikini wa hali ya juu, na shida ile mali zetu tunataka kusaidi kama shida ambayo imekuja kuendelesha umasikini kuliko kutengeneza, ni kwamba pesa ambazo tunapokea kama kaunti ya Turkana haifanyi Mturkana wa kawaida kazi. Na pia tunataka kulaumu, kuna institutions ya serikali ambazo zinatakikana zisuie matumizi mabaya ya hizo pesa. Pia na hizo institutions imefail completely. Instead, zimecontribute na Turkana kutumia pesa zake vibaya. Kwa hivyo, county ya Turkana, wakiulizwa ni nini mmefanya kuhakikisha kwamba kwa upande wa chakula sisi tumebadilika, there is nothing good they will ever say. Hakuna kitu kizuri wanaweza sema. Hawatasema hata tone, kwa sababu River Tarkwell, sisi hapa mali tunasimama, River Tarkwell is not more than 4 kilometers away. Hakuna mtu ameexploit maji ambayo yanateremka kuanzia kule Mount Elgon kwenda Lake Turkana kutumia kukuza chakula Turkana. Hiyo mto kwanza wakati huu zaidi ndio maji yanateremka tu. Hakuna utility kutumia hayo maji kuhakikisha kwamba Mturkana wa kawaida, yule anajulikana kwa sura ya njaa, amepata chakula kwa meza yake. So kwa upande wa production of food, food security, bado tuko nyuma na nyuma zaidi. River Kerio is another river ambayo ni permanent. Ukifuata River Kerio mali imetoka mpaka mali inaweka maji yake, hakuna mashamba ambayo yamewekwa teknolojia ya kisasa kuhakikisha kwamba tumepata chakula katika hiyo permanent river, ili Waturkana wapate chakula kwa meza. Hiyo pia ni zero. Turkana inajulikana kwamba kuna maji ambayo yako underground, yuko chini. Exploitation ya hayo maji ili tuhakikishe kwamba tumepatia Mturkana alternative way ya kupata chakula kutumia hayo maji ambayo yanachimbwa chini, Mturkana ana hiyo teknolojia, ana hizo pesa. County ambayo yuko na hizo pesa ambayo inatakana itumie piweka budget mingi zaidi katika production, katika drilling bores, haijawahi kutumia budget yake yoyote kuhakikisha kwamba hata na hayo maji tumeyatumia
kupatia Mturukana alternative way ya kuishi, ya kutoa chakula chake kwa kutumia maji ambayo yako underground. Because Mungu ametunyima maji ya juu. Lakini if you drill maji kwa mchanga hii ya Turkana, hautaenda zaidi ya 60 meters deep. Utakuwa umepata maji. So the issue ni kujaribu kutafutia wa Turkana drip irrigation ya kuweza kupatia wao chakula. Hiyo pia ni ngumu.